ambaye siri hiyo ni Mungu tu. Ajuaye siri hiyo ni Mungu tu. Mungu wetu anajua yote, yuko juu ya yote, anatawala yote. Yeye ni Mungu, hakuna wa kulinganishwa naye. Mipaka yake Mungu wetu anajua yote, anajua yote, yuko juu ya yote, anatawala yote. Kitaka kujua siri za maisha ya watu, peleleze Mungu tu. Kitaka kujua siri za mambo ya jayo, peleleze Mungu tu. Ukitaka kujua siri za maisha ya watu, peleleze Mungu tu. Ukitaka kujua siri za mambo ya jayo, peleleze Mungu tu. Neno la Mungu lafunua ujuzi wa kweli, unaompa mwanadamu akili. Ujuzi wa mtu na fahamu zake zina mipaka yake. Neno la Mungu lafunua ujuzi wa kweli, unaompa mwanadamu akili. Kwa hiyo tumogope nani yeye? Tumogope Mungu, maana ndani ya neno lake na uzima wa watu. Kwa hiyo tumogope nani yeye? Tumogope Mungu, maana ndani ya neno lake na uzima wa watu. Ni kweli ndugu yangu, ndani ya neno la Mungu ndio mnapatikana uzima wetu. Kwa hiyo tunavyoishi duniani, ni lazima tujue kwamba Mungu ndiye mtangulizi wa mambo yote. Ratiba zote za dunia hii, tunapokuwa na mipango ya kufanya miradi, lazima tumuulize Mungu atupe ratiba ya maisha yetu ya baadaye, kwa kuwa ni yeye na uhai wetu mikononi mwake. Sio kitu mbele za Mungu. Wanini wewe unajisumbua? Sijisumbue ndugu yangu. Ujuzi wa kweli mama ya ndoe anaye Mungu. Nishindani ya Yesu. Hivyo hivyo, unajua ya kwamba kumtumikia Mungu ndicho chanzo cha maarifa. Walio katika Yesu
wana maarifa mengi. Na kumtumikia Mungu ndio kunaoleta ujuzi katika ulimwengu. Walio ndani ya Yesu hawana shida wala watetereki kwa misukosuko na shida za dunia hii. Wanatiwa tegemeo ni Mungu katika maisha yao. Na ni kweli. Sana papa Ezra Lidrumet.